Bwana, kwa mara nyingine tena leo nipo Kigamboni Dege. Kigamboni Dege leo nimekuja kutangazia hii nyumba ambayo inapangishwa. Nyumba hii bwana ina vyumba vitatu, kimoja master, sebule dining, public toilet pamoja na jiko. Jiko lake ni open kitchen. Lakini pia kuna jiko la nje na chumba kimoja na choo cha public kwa nje. Maona? Hilo ni eneo lake kwa wale ambao wanahitaji kufuga. Hii hapa ni sehemu ya garden kama unaviona, geti lile pale. Hili lote unaloliona hili ni eneo lake. Unaona? Bei ya hii nyumba ni 500,000, nyumba inajitegemea ndani ya fence, stand alone. Unaona? Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Twende ndani. Hapa nimeingia ndani. Hili hapa ni jiko. Unaona? Hii hapa ni sitting room kama unaviona. Unaona? Na hapa nakupeleka katika vyumba. Hichi hapa ni chumba cha master. Unaona? Kama unaviona, nyumba ni mpya kabisa, master hii hapa hii. Master hii hapa. Kama unaviona, unaona? Na hichi hapa ni chumba. Hichi hapa ni choo cha public. Public toilet ambayo ina share hivi vyumba viwili vya ndani. Hichi hapa ni chumba single ambacho hakina choo. Umeona madirisha mawili. Na hiki hapa ni chumba cha tatu. Kama unahitaji na furniture zake, tunakupangisha kwa bei ya 1,000,000 maongezi. Umeona hiki ni chumba pia. Bei ya 1,000,000 maongezi, lakini kama utahitaji bila furnish, tutakupangisha kwa bei ya 500,000. Kodi itakuwa ni miezi 6, lakini pia na kuendelea. Hapa na kutoa kwenye jiko la nje ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hili ni jiko la nje, hichi ni choo cha public pamoja na store. Kama unaviona, nyumba ina umeme, nyumba ina kisima cha maji, nyumba ina AC. Hii ni Kigamboni Dege, Kigamboni Dege. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji nyumba yenye nafasi kubwa kwa ajili ya kufuga, yenye upepo mwanana, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa, yenye garden. Maona, nyumba iko vizuri. Kwa hiyo niwakaribishe mfike hapa, mje mjipatie nyumba hii ambayo inapangishwa kwa bei ya 500,000 bila furnish, lakini ikiwa na furnish ni 1,000,000 kwa mwezi. Maona, sikia hapo tangazo hili, mjulishe na mwenzio. Ila kama unauza nyumba yako, unauza beach plot, unauza yadi, unauza go down, unauza shamba, maona, unaweza ukanitafuta kupitia 0674285326, au unaweza ukanifollow Instagram Dalali Kigamboni Michael, YouTube Dalali Kigamboni Michael, na TikTok Dalali Michael Kigamboni. Kwa hiyo nawakaribisha sana, mfike hapa, mje mjipatie nyumba hii ambayo inapangishwa kwa bei ya 500,000 yenye vyumba vitatu, kimoja master, sebule pamoja na jiko. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.